Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta anayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu maradhi yanayomsumbua binadamu na kazi ambazo akizifanya huyu binadamu atakuwa katika mafanikio makubwa sana, ambazo akizifanya vile vile atakuwa ni mtu mwenye uwezo wa kufika mbali kimaisha, na ni mtu atakuwa ni mwenye uwezo wa kufika mbali sana katika mafanikio yake ambayo yanamtesa usiku na mchana. Kama ni mara ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Binadamu mwenye herufi N. Mara nyingi mtu huyu anasumbuliwa sana na maradhi ya kwenye koo hapa. Huwa anahisi kwamba kama koo lake linakauka. Yaani mara nyingi utamkuta anafanya yaani sidhani kama inaweza kupita wiki asijikute kama anahisi kama kuna ukavu fulani ndani ya koo lake. Yaani kama kuna kitu kimekauka hivi. Na wakati mwingine sauti yake inakuwa kama inakauka. Yaani anakuwa lazima afanye hivyo yani. Na mtu huyu vile vile anasumbuliwa sana na maradhi ya kwenye mguu. Katika ndani ya mguu wake, katika mfupa, huwa anahisi kama kuna kadudu hivi kama kanapekecha hivi. Yaani anatamani huwa anaingiza hata kidole kule ndani ya ule mguu atoe kile kitu ambacho kinamsumbua. Yaani ni mtu ambaye hicho kitu kinakuwa kinamkera sana. Kazi ambazo akizifanya atakuwa katika mafanikio makubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu amemuumbia. Akifanya kazi za sanaa, na maanisha akifanya kazi za uimbaji, music, hakika atakuwa katika mafanikio makubwa sana. Na akifanya kazi vile vile za sanaa kama vile uchongaji vinyago, akichonga vinyago akawa anaviuza aidha kwa wazungu aidha kwa watu mbalimbali, basi atakuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Na akifanya kazi za migahawa au kazi za kwenye hoteli, atakuwa ni mtu mkubwa sana na biashara yake itaenda sana. Na hata akifanya kazi vile vile ya uhasibu, atakuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Na mtu huyu vile vile akifanya kazi za ukulima, akahusiana na mambo ya mashamba, akaekeza, basi atakuwa ni mtu tajiri na atakuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana. Kama ni mara ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Ukiwa nje ya nchi, kwa tiba pamoja na dua unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Musa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255-784-120-592. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh inshallah.